Namsalimu katika jina la Yesu hamjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na sido la kusema. Ulwenya, anaitwa Maina. Nilimzaa akiwa mtoto mzuri. Miaka hiyo tulikuwa tunalea, tukiwa kama familia. Alikuwa mzuri, alikuwa mtukutu, alizaliwa hivyo. Unamwacha, hata akiwa mdogo, usa don't care. Utamwacha hapo hata akitabaa, akitoka, akienda. Unamwambia unaenda kwa duka lakini atakaa, lakini utakutana na yeye akitabaa kwa matope. Alikuwa tu hivyo, akaanza shule hivyo, akiwa mtukutu. Akifika nursery school, alianza akiwa 4 years playgroup. Akaenda nursery, alikuwa hivyo. Mpaka kwa nursery niliitwa kwa shule. Nisha alikuwa akiwa nursery, ndio anachukua watoto, anapiga na nyamazi. Kwa hivyo I had to go to school. Ndio nimwambie na kumwonyesha, mwambia mtu akifika kwa shule sasa unawacha msiburi, unawacha fujo. Lakini alikuwa tu hivyo, ni kitu kama alizaliwa tu, anataka kuenda, anataka kuona mbele, anataka kutembea hivyo. Mimi sikafikiria siku moja atalala mochari, alafu aniwache. Kwa hii mwezi tulikuwa tunaongea sana, ziongee mengi ya hapo nyuma na nini. Lakini alikuwa tu kila kitu, akikuja namwambia kitu ananiambia mom relax. Kila kitu alikuwa ananiambia ga relax. Namwambia kila kitu akiona unaleta fujo anakuambia ga relax. Wacha mimi nifanye. Nashukuru sana. Alipoanza mambo ya dieta, nilikuwa naona kama ni mchezo alipoanza tu. Lakini akawa amesonga na ndugu yake naye akamshikilia akamwonyesha. Nikaona ni sawa. Imemsaidia sana. Imemsaidia mpaka pahali amefika. Alikuwa anaondokea namuuliza kunaendaga aje. Ananiambia sasa zingine hata analeta jokes. Anamwambia siku nyingine nitakuita kale kapati katakuaga kana yeye takiwana shushu. Kwa hiyo sasa uakti yako. Na unajua ananiambia mimi ni mkali. Unajua mimi nikianza kuelekeza unaposhindwa, mimi sibebelezaki, mimi sisamehani. Nasema asamehani, anafanya, anakwambia utasonga, utaenda. Sasa hata kama umefikisha lihaso katikati, atakufukuzia katikati. Naye hiyo ni kadi. Namshukuru wote. Namshukuru pahali nimefika, mmenishikilia sana. Nimeshukuru kwa kukubali kutumia platform zenu zote kwa ajili yake. Hii stage ni hii dieta nilijua kwa ajili yake. Alikuwa ananileta alipoanza kuona show. That's why alipokuwa mdogo nilimlea kama familia wote, tuliendelea huko Kagemi. Tukakuwa wote. Kwa hivyo alikuwa anakuja na watu na wanatoka church wanakuja kwetu. Sasa mimi niko na hao wawili tu, Adams and Maina. Lakini sasa nilikuwa nafanana mimi na watoto 10 hivi. Juu hakuna wakati yeye angekosa kukua. Sina wasichana, nilikuwa na hata watoto wasichana. Ungejua ni wangu ama si wangu. Juu wote wakitoka kama ni chaki wote wamekuja. Sasa zingine asubuhi kukunywa chai, ungejua mwenye alilala huku. Sasa aliamkua wanakuja, watakuja tu, utajua ni nani. Sasa ungekuja upate, sio sisi tuko, lakini kuna watu. Sasa ungejua ni kwao ama si kwao, wote ni tumelea hivyo. Tumekulia Kagemi. Huyo siko namjua, siko Gishaba. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Katika hiyo Nairobi Half-Life. Nika juzi, katoto juzi. Sasa
kuwa mtu wa wako kwa tivo. Mtoto sasa hiyo hiyo na hiyo behalf life nilikuwa naona wamechafua jina. Kama watoto wabaya wabaya. Lakini baadaye nikasikia watu wanachagia sana tena hiyo behalf life na hiyo behalf life. Labda mimi sikuwa nimewatch. Sasa nilikuwa niliwatch kidogo tu. Alafu mimi nikawa nasikia tu kwa watu sasa nikiwa nafikiria walikuwa naonekana watu wachafu hawa. Nikawa kumbe ni jina tu walikuwa natengeneza. Nashukuru sana, nimeshukuru sana hizi hata naona masabeku wangu wengine na waonaka kwa vipindi zangu. Nimeona Biko, nimefurahi mshima esta. Kina Kafue sasa watoto wangu hata tukiwa Luaka tulipohama tukaanza walikuwa hata wao wanakuja kuniona wanakuja na Ulwenya nyumbani. Sasa hii usanii imefanya nikuwe na familia kubwa sana. Niendelee hivyo hivyo. Ulwenya alikuwa mtu wa watu. Labda mimi nikibelebele sana napenda kuongea kama yeye. Anaweza kukuja tunaongea tunapataga asubuhi imefika. Tunamuuliza fulani yako wapi? Wapi siko geshamba? Fulani anaendeleaje? Tunaona kipindi fulani namuuliza ule alikuwa anaitwa nani? Ule ni nani? Ule alienda wapi? Ananieleza tu hivyo. Na nieleza tu hivyo sometimes tunaniambia wote sasa ni wazalendo tumefika juu. Siku hizi alikuwa ananiambia tumeenda kiwango kingine. Juna mkua na mwazono unaenda, ananyambia, alikuwa ananyambia, amefika kiwango ingine. Nisikia uchungu, wakati hula nilipoambiwa ameenda, nilikuwa natoka kazini na panda. Nikasikia, yule ananyambia, alinambia tu direct. Kwa hivyo nilianguka tu na nikazimia. Nikaona sasa, sina nguvu. Hata leo singefikiria nitakuja, tusingependa kukuja. Hii platform imenishikilia, imenishika. Mwendelee na huyo upendo. Mwendelee na kutushikilia. Mwendelee na upendo. Bila alikuwa ni mtu wa watu, sio watoto. Akikuja hata huko kwa plot na hizi walikuwa anajua kila mtu anataka kuona. Hata mwenye akujaje kwa nyumba anataka kukuja aone. Kwa hivyo na mimi ni mtu nami sasa hivyo tuliwalea nao anapataga kuna watoto sasa mama nawe na watoto na inakuwa tu ni hivyo. Kwa hivyo mimi namshukuru sana namheshimu hii dieta yote watu wote namheshimu sana. Nimefurahi huyo ni Maina ameenda. Nasikia sijui niseme nini lakini mnamjua ni Maina. Mimi namjua ni mtoto yangu. Sasa mjue kama hakuna Maina, kama hakuna mama yake, hakuna Maina. Kwa hivyo nyinyi wote ni watoto wangu. Kwa majina naitwa Pole Nyambura. Wacha nifikishe hapo. Maina ni mtoto yangu, nilikuwa nampenda, nilikuwa na amenipa hope za mambo mengi anataka kufanya, anataka kunifanyia. Lakini ameenda. Mungu awilaze roho yake mahali pema. Capito.